Ebu ongelea ujomba nisikie. Ona maneno makali nasambia mpaka asikie. Ebu ujomba ongelea ujomba. Mimi nasema ya kwamba ujomba. Asante kutii sheria kwa sababu hii yote hawa ni familia yetu moja. Sisi ni watoto ya mtu moja na ninaomba tu. Damu ya Teresina ikikatwa kwako itatoka. Damu ya Mikaeli ikikatwa kwako huko. Sasa tuheshimiane kama family tukae chini kama kitu moja. Utafaidika na nini ukipata hizo mia yote? Alafu na sisi tuwawe, upakie ndani peke yako, na bibi yako, utafaidika na nini. So, mimi naomba, let us both out, tusaidiane. Ile kitu Mungu amekuwekea, ni vitu vikubwa, wachana hivi ya mwaki, family. Mungu amekuwekea shamba ingine mahali ingine pale penye mtu. Kubwa. Wacha, so hili kikuja tuwa madam dio. Mkondoko mama pesa. Bado bali ya kwa mungu. Wacha madam dio tulete yo file tumatati. Madam dio mtaleta hapa file. Sawa. Thank you. So.